Nyara thiete kahenya kanini. Ko. Oya kwa mosiye gweka atiriri Karuri wa Muthiora. Maka negociate na mu aspirant yo murarugama. Akamwira atiriri. Bako giki tugiki kureya kuria guku. This way wa igitwa tournament. Tournament ya mefira. Yes. Na maragerekana na mwasimu wa atiriri. You go ahead and plan. Then you shall give me the logistics. Yeah, give me your agwe gatia. Guria guki chip in. Yes. Na uria guki nyitirira. Ni ole una ke ma Muthiora ri. Ni mwiri. Ehe. Ana si dia le nekia. Kiara. Ni kiara. Arathi nambere. Aratho leka nginya outlook ya tournament hiyo. Na aramobilize piyo tona ke ni mobilizer. Oh, ni mobilizer matura ini. Yes. Timu sio keidhake. Tournament ya mwezi miwa. Nani ya ugete mwezi miwa dali ya duara sagura. Yes. Mudubo zina timu sio zaidi ya tuina sio guku. Mitwe uwe. Ilika hota na girigana. Ya keri bifte. Timu ya tatu that. Na isi gisitha nika yo participation ya iku mi. Yes. Lihu haya wadhi ili kanya kidogo li. Ni alagi kile tournament na the day reached. Mvira kuhuru, kuhuru, kuhuru. Yes. Kagika ubudhuro, kubudhuro. Yes. Agiri ya kweta muhe siyori yari. Ini ni tena taki dogo ya kumbise kina dogo ni kumwale dia. Ili na ba na mofira. Ano ra refari is the main refari. No na kene kwa tira mavira maigemuno. Ya kujete mugudo dali uniform. Otiyo kwa organizer na nwe refari. Yes. Ani ahete ana keme homa fura na nyo mara inimani. Kagine gake huruo. Inoloki ya liri. Kagine kareka. Na timu ili ya jyothe mufiro ya iwo kiharoli. Kurake onekana na bemo na igine na ke. Na idhatu. Yes. Kurake tuwe kare uto mwesimu na eki nyete li. Ekune ya no kiria era ne. Era ne ile. Ehe. Karuri. Injenge kia mwenye the mwes. Kende mwethe. Inyona mwene mwene goja. Ayo laka iwa. Samahani mteja wa nambari unayopiga apatikani kwa sasa. Aya. Ni ya mwema nabe mwe. Ulugama ihalia. Kende the nambe nge. Aya. Ngogi. Mwesimuwe hau. Ante talike anya. Eko. Ha? Ni hau tigiri ripoti ya mufira. Ya mufira? Dori ripoti ya mufira. Ate doi. Kire ngirao ni mufira. Nani tuwa lekia. Tuwana mentiri. Tuwa pangeta mwene. Manana kema kire ya metere ya indo. Kema namuli olagi ya mwondo. Na mwede na namba yako wali. Manake ya mwala inga. Iya. Rieke ndotora ne wa pesa lete ziyoze. Araki nyihandu waona ore na fara. Atwe liyo wa Muthiora aona ne muru mire na aduthi. Aona hikanota outran. Aduthi. Arate mayamu kukunda. Araji itamagia fea jisi. Igire igire. Yaka hua. Ano mudi udase okete kuhu. Ahete ilu ni anake mara mwetha tari hili. Tuyo mara tikia ni ala hile besa isio. Anake ni umoro na mamudi yora niwa ala hile bia siyao. Yes. Na kene mbwe simu wakira kumunyite la vimo. Na hake dhija waporo li. Isio yefaka kiedu li especially nao li. Sugar sana. Wala kinyihadu anake maleo hale na adu zisi yao li. Aina miyamigu udata hili na abatiri lali. Aja kumoria nake. Mamudhegu adhiete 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 umerero kishogiyo. Umerero lili. Kape guria. Kutuka asoke. Ya sita sieku. Iyengu. Tudha kakiradu.
Mwake nongonga. Arono botera kundu guka ya tigete nyumba ciake. Botera yako kuna hilo. Kuaronu. Nage apa gucoka na rongo. Riu ri akeri na mweci buai. Yes. Makire hana ke indo cia oi. Abe ho eh. Mweci mu ocio ake ahituke tondu akuhituka. No ke arifa makiria. Era kenda na foto wanu. Ahuthiora.